kwa tathmini ni kwamba bwana amesema yani tunajua afuna ile lafudhi yake ile aswa sasa tunaweza kuwa hatuna mpango mwingi wa kujua maswali ulionayo lakini sisi tunajua jibu ni hela sivyo jibu ni hela utamwa kazi pesa utamwa ndoa watoto na utamwa mechi mabao bwana we tukianza na Ali Hassan Kauleni tatizo limetajwa ya kwamba FKF amesema anatakiwa alipe pesa zake kutoka kwa wizara na FKF ikipigia wizara sema tutam miezi ishafika saba ababu ameingia lakini deni lake ulikuwa kabla ababu nani wa kulaumiwa na nitakwambia jambo hata ababu alikuepo hakuepo deni la serikali ni serikali manake wewe ukafanya kosa wakati wa serikali hii ukidai serikali itakayokuja inabidi ilipe. Serikali ni serikali. Haya mambo ya kufunza tujifunzi. Kuna wakati nilimuuliza Shikanda wakati wa AFC Leopards, mna mkataba wa aina gani na wakati huo Ozems? Akaniambia bwana afanya hiari tu. Baada ya mwaka tuliona alofanyika kule FIFA. Umetaja Adela Mruchi, umetaja kina Minye, umetaja kina Williamson. Ndio haya anakoelekea. Huyu bwana akaondoka sasa hivi akienda FIFA na kesi nzito sana. Miezi saba ni muda mrefu sana bahaji. Na ile kesi kama hii akienda nayo itaongezewa pia na fidia juu. Sasa hii ping pong baina ya wizara na shirikisho uwezi ukajua na nitakwambia kitu hapa. Ukimwona huyu Firat kalitaja hili jambo, kasukumwa na mtu. Aswa. Liseme zipigwe kelele upate haki yako. Tusipopiga hizi kelele hutopata haki yako. Na mimi na wewe tunajua nani kamtuma. Coach. Mbona huwa tunajipata hapa kwa kila wakati? Kosa kubwa sana sisi ufanya kama Kenya ama FKF ufanya kosa kubwa ni kutolipa makocha. Sababu ukiangalia kocha akifanya kazi yake mlipe na asipofanya kazi yake muachishe kazi. Basi vile tu Ali Hassan amesema itakuwa ni virahisi sana huu jamaa akipiga kelele then tunaingia kwa ule mtego tu ulikuwa naye naye kocha aliyekuwa pale awali. Na tuliona vile inapiga timu yetu pakubwa sana sababu ikianza kocha hajalipwa sijui FIFA wameanza kuingilia mchezo unakuwa unazorota sababu ukiangalia 23 million actually it's 23.3 million ukiweka mpaka allowance zote ndani hii ni pesa mingi sana. Na hii ni uzembe tu. Mlipe hata kama utamlipa nusu nusu pole pole. Yani sifike kuliko, miezi saba. Sasa utapata mshahara huu milioni 23 kama watachiliwa tena ende katika kesi itakuja kulipwa tena milioni 100 kama kina pita kina Minye na hao kina. Na hilo lolitaja tunaona na mambo yanaweza katokea. Kabisa. Wakati wa Minye zile senti zimetoka FIFA za kuwasaidia vijana wetu wakati wa janga la corona. Bidia pewe yeye zaidi ya milioni 100. Ndio hushangai ya kwamba kuna vitimu vidogo, kuna vinchi vidogo, lakini hulipa wachezaji wao na makocha wao. Baraka bahati, kama unajua uwezo kumlipa hizi senti, usimwajiri. Ama vipi baba? Kabisa, natuambia ukweli bahati, Kenya siati ni hela hatuna. Pesa iko, hata hii federation pesa iko. Wizara pia iko. Unajua sasa, of course, wizara ipatie federation inamlipa kocha. Ukiangalia pia, kuna pesa inatoka kwa FIFA, inakuja kwa ile federation. Basi, federation wanafaa wapatie pesa zingine. Wadai kule kwingine, sababu wao wanajua umuhimu wa kulipa kocha, wanajua umuhimu wa kuwa na timu bora yetu ya national team. Umemzungumzia babu na mwamba. Ni waziri mzuri, basi afanye haki, sababu hatufai kuwa na makocha ambao hawalipwi kabisa. Kwa hivyo hawa kai chini hatutaki zikesi zinatuvua masuruali. Wewe unakwenda mbele za watu na unavulua masuruali si aibu? Ndio pale ukasikia jamaa akisema usishangae mjini kukawa na maskini na vijijini kukawa matajiri. Ndio haya mji wetu unaumbuka, sivyo? Tukiachana na hayo tuendelee tu katika mchuje wa kombe.